Hi guys, welcome to my channel, and if you are new here, kindly subscribe and turn on the notification so that anytime I upload a new video you will be able to see it. Haya basi, habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba gavana wa kaunti ya Makueni anayeondoka ofisini Profesa Kivutha Kibwana amejiunga na mrengo wa Kenya Kwanza ambao umeongozwa na rais mteule William Samoei Ruto. Kwenye mtandao wa Facebook, rais mteule alionekana akiwasalimu viongozi wengine ambao walikuwa wameandamana na Kivutha Kibwana, na alikuwa na haya ya kusema. We associate with the leadership that Professor Kivutha Kibwana has manifested in agreeing to work with us in furthering our country's development agenda. The Makueni governor will join the Kenya Kwanza legal team in the ongoing presidential election petition. Hayo ndiyo maneno ya Rais Mteule William Samoei Ruto baada ya gavana wa kaunti ya Makueni kujiunga na mrengo wake wa Kenya Kwanza baada ya kujiondoa katika mrengo wa Azimio ambao umeongozwa na mgombea kiti cha urais Raila Amolo Odinga. Tutakomea hapo kwa sasa.